Zuzu, my chair. Ah, reverse that banjo coffee. Watch it. Izo ganze nizona ma pictures na wana kumbaka jeko anana chokta na chokta na tia ifetifunu kuhimba mwamfumi apa mwamfisha apa mwamfumi apa mwamfisha apa mweleza machiku kunda mwacha wandive nipatari nizona ma pictures mwamba wana kumbaka na nyumba ya kukamwara wazi. There's a gram camera, man. Stand alone, boga de man. 2 bedroom down, see what I'm at this. They were gone when so quiet. 2 bedroom down. Camera. What you want? You believe that? Man, the Nago camera, when still problem in that, Susie. He moves, my child. Problem inzi kwenzi mozi mwache kwenzi. Kaita nyumba mwanenzi hili ya kamwara ita mwache. Kankuhusu. Inzi, uka nkena kufranti do. Nisi wange na msiti ngom. Uka langa na kura iti mwache wa nishini bedroom manja. Ndiye master bedroom ya food. Straight. Nisi wange na mbedroom ina. Then ukupangono nishi uri mo. Chuangena mwacho wa ndo rumanjo mkitchen. Kwa bonde ya sira. Kachoka panja. Chua pesa manje ka. May I leave the room kwa. So mwacho wa ndi. Manje ifa kutati. Dezo sunga kwa. Wendo wafana ndezo sunga sika. Na tatu. Dini wanyama tawari. Wawiri ni masunga pata. Kwa. Choti nkara kukamwana mwanchi nishicho diwa diwa chie life HD kaje paja. Tinkara mkamwana wapese kati. Mbuya za bula tandara chani. Mbuya bula bula mbuya mtandara chwe. Apa. Tinkara buwanchi manchi. Kaini mzuwa makondere. Mbuya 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 mbuya. Amanja usiku ya bwana zote. Oh, apakuwa na 1952. Nkani ya, wana manje buwa gwane dwe manje. Kwa mwa, manje ya hapa. Hebo na kamba na musanga. Na kwa, ina iwe, kiofi nchombe. Atipuwa njika hivi. Wafana wanyama, apura gwane kwa kwa, kiofi ni atoki. Atinani kune kwa zula, batu mwosa nga bwede. Ine, ok, tume na fondi, chibwe katebe, ati, ati, mkwasara mtu moza, abwela gone kwa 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 kwa, abwela, abwela gone na karasa, okushani, wero, ok, ni mwana, ndela koja afana, kwa sana manjo wa sika, so, ok, rishavuzi, tenga wa sika na, wapweza msiti wa sika na, na wazo tumuzako na msiti ngu mpaka singu waka, Jini wa mbuyazi, wadako na ku bedroom, kwa nice over, kwa nguangwa. Nice over, paja, shimika shimika na mbuya, na mbuya, mwara na lukshan. Oh, ya, mbuya, mbrana, ndi wa ndo gona. Kwa, ya, wa ndo gona, no gona, hawa skana pata fast fasti. Bwana sikira nanzi kapaka sitini mpadani. Kaya nyumba kwa kamwana. Sikuwa yeza tuwa uka na mulamba tuzi. Yondole na mstingu na mshuwagira chumba chao. Kuna chumba chao. Mshuwafika una uku. So anjili okepa. Nema nendero kona na wadamu kutataenda. Evo machese kaize. Nyot school. Anati ponzisa. Mwambo. Ah, so kwa. Ah, kuma 01. Ya mwana bila kukwa chongo chongo di. Ah, shit. So, fana asikana, wa. Si wana goni, wa tamba TV. Basta disturb manje. Walendo wa buwela. So, manika, ija yuka. Pakati pa usiku. Lulu na mwae chana makambadu. Adam, kwa sonje rapa. Segure che do.
yakaripira kuti imwe dzata disturb vantu. So nasegura do. Nasegura do mazuzo mwezi. Kasi sivana on. Kasi karara. Oh karara. Mutari manja mangani wa boma nwazi. Waza karara. Jamu makumu. Uyo mkarara. Mutari. Munga wa boma. Apesa kwanja. Pa window. Atenga vintu pa. Paka TV. TV stand. Kwa. Ine aaa. Nipwerele ku bedroom nikavale. No. Zapeza cha siri za katungu. So anangana vana aligone. Jire oke. Okay. Apanza isi nga chinziru. Fast. Nchato za manji ka dekoda. Ine upura kira dekoda. Danfu nga manche. Upura jaka kusaya tuki na nga mates kuhendi. Na kuna kuhendi. Nga kira dekoda. Ta. Wazima. Manje. Situation. Kepacha nilangana chika warara. Nae na chilangana umenso. Chepocha nilangana mkati na konka menso ya kawarara. Peche katipansi ya pamoeche. Wana asikana waligono wansi watatu na na chai javande mwaziwa na chai split. So manje. Wafana ngatila utatu wakauka pa vio na zao na ninja ti. Nga hika mepani, nifika pandi ya kaya mwati. Ok, wana pezi kapo musima moto kanga tulungi sa mandi wana madifu, wana ma... propera shaft andi chana. Nama wangana, chikora chanangana. Chana situshe na nilimo. Ele ukunishwa pongo za buya warigone. Chepo chanangana. Chikora nabloga ma... Aro, lekako. Ngatsule kako nisa punda. Apunde kola rere ya nini mwe. Mana watatu wali. Ana mwana li kako se kwa. Chabacha nitu ma. Pasile kwa ijo. Nacha chisonte pa dispe. Chifura manje kala kakade kwa kapivi ya rae. Iyo. Chabacha. Chapacha nyesa chisa puna. Ay, no puna. Takangira paka pia. Chupasa kwa. Chena nipanga bi. Mwai chupasa nyumba ide. Nga nchupasa. Chena nga tinuwa. Mwai chufuna upunda. Chere maa. Chakira po mwai chende mwana puna. Mwani na yati hapa. Pajama is very important.